maji ndio uhai. Na ndio nikasema siku hiyo kwamba nitakuja siri yenyi, lakini nikatoa ahadi fulani. Nikasema nitawapatia matank 5 ya 10,000 ambayo itakuwa ni 50,000 liters. Nikasema nitawapatia pipe za 1,600 ili maji hayo ambayo ni ya kipekee hiseoma hata irubaji kabe bada, maji hayo kidogo kidogo yasambazwe kwa wananchi. Ndio nikasema leo nitakuja niketi na nyinyi vile nimeketi kule Mtukunyi, nikilipa ahadi zangu zenye nilikuwa nimeahidi ya nini wananchi. Na kule Mtukunyi nimelipa ahadi zangu leo zote, nimemaliza. Pale kulikuwa na kina mama walisema wanataka watafutiwe mashini ya kutengeneza juisi ya miwa, walikuwa ni wajane, na leo nimewaletea mashini yao. Pia nikawapatia pesa ya kununua hiyo miwa, pia nikasema nitawalipia rent miezi miwili, kwa sababu hiyo ndio njia unaweza saidia mtu, na mimi naamini wakijipanga vizuri watasonga mbele vizuri. Pia kuna vitu vijiji waliomba, vitu hivyo vyote leo mimi nimeleta na nimemaliza. Sasa nikasema leo nikuje nianze hii, na najua lori imeanza, tanki ya kwanza imekuja, imeenda kuleta tanki ingine, italeta mpaka tanki zangu zitafika 5, alafu pipes za 1,600 zitaingia, alafu next week Thursday, CCO wa maji bwana Makoma atakuwa huku pamoja na maafisa wa maji, ili sasa waangalie vile hiyo flow mnafaa kusaidiwa na vile hiyo maji mnafaa mfunge na maji. Wananchi, tuendelee na mradi huo mpaka tuhakikishe hiyo phase 1 tumemalizana nayo, alafu tuombe sasa ya phase 2. Kitu nataka kuhakikishia, hiyo nitafanya kulingana na ahadi hiyo, na nitamaliza na maji mtakunywa. Kusema kweli, kama kuna kilio ambacho kimesikika kwa gavana wetu, basi ni huu mpango wa kutuletea maji hapa. Kwa hivyo ningependa kumshukuru sana kwa kuunga mkono project hii ya Sunga, ambapo ninaamini itasaidia watu wengi sana katika eneo hili na maeneo majirani yetu, pia watapata maji. Kwa hivyo naomba Mungu ambariki sana, na tunamwambia Mungu aendelee kuinua, ainue pia kaunti yetu ya Taita Taveta, hasa wakati huu ambapo ni mgumu wakati wa corona. Tunashukuru kwa sababu amepata nafasi ya kuja kutuona hata ingawa tunapitia ile janga kuu la corona. Na leo ni kwamba kwa kweli ilikuwa haina stima, haina maji, haina barabara, haina hospitali, haina nursery school. Lakini najua vile mheshimiwa amekuja hapa, mambo yote yatafunguka na hiyo itakuwa imeendelea sana. Tulikuwa na MMC na kuna hata mmoja ambaye ametusaidia hata siku ya leo. Bali siku ya leo tumeshukuru kwa gavana wetu, nafikiri mambo yote yamefunguka. Na Mungu ambariki sana kwa hiyo kazi ambayo ametufanyia. Kwa hivyo sasa tunashukuru, tunaendelea vizuri na nyumbani, tutalima mboga zetu vizuri hapa kitchen gardens, tutakuwa tunasaidia. Tuwa mbali, sasa wakati kuna nasari ya miti, huku kuna kitchen garden, ya ile maji hayawezi kutosha. Sasa kwa vile maji yamesongea karibu, tunaona tutasaidika.